Imeripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso na FC Lupopo ya DR Congo, Valentino Nouma, miaka 24, kwa ajili ya kuipata huduma yake. Simba, ambayo imepanga kujiimarisha zaidi kuelekea msimu ujao, inaamini kwamba beki huyo anayechezea kikosi cha Burkina Faso sambamba na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki anaweza kuwa mtu sahihi kwao. Uamuzi wa Simba kusaka beki wa kushoto umekuja baada ya kumtumia kwa muda mrefu nahodha wao Mohamed Hussein Tshibalala, ambaye anaonekana mpinzani wake ameshindwa kupatikana. Hii ni sehemu ya mikakati ya Simba kuhakikisha wanakuwa na kikosi imara chenye uwezo wa kutoa mataji na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali wanayoshiriki.